Tangerina kwako, Tangerina kwako, Tangerina kwako. Leo ni furaha tele. Mimi niko na furaha kwa sababu sasa naona Baba Raila Amolo Odinga, wewe unaweza kujua ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 utakuwa sasa the 5th president of the Republic of Kenya. Wakamba wote sasa tumekuja pamoja. Nivyo au si hivyo? Nivyo au si hivyo? Hebu muonyeshe yeye ajue tumekuja pamoja. Wale walikuwa wanebaki, mimi niliingia huko na mheshimiwa Kivutha Kibwana zamani, na tukasema hapo ndio njia ya kutupeleka State House na tuingie kwa serikali. Kuingia huko na tulikuwa pia na Mutua. Hatukujua Mutua ni hivi hivi. Munamuita nani? Munamuita nani? Na mpaka sasa ni hiyo hiyo tu hivyo. Sasa wale wamekaa karibu mmewaona sasa hapa. Na niseme asante sana kwa mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kwa sababu veva imemuingilia na sisi zote tuko ndani. Muko na furaha? Muko na furaha kwa hiyo? Nionyeshe wale wako na furaha kwa mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kwa sababu mimi nilikuwa nimemusii sana. Nikumuuliza tafadhali mheshimiwa. Saa ingine ananiambia we Ngilu, shut up. Shut up. Na mheshimiwa Kalonzo Musyoka, sasa ni shut up niongee. Niongee au ni shut up? Sasa niongee. Sasa niongee. Hata nyinyi naona muko na furaha. Saa ingine nilipita hapa Matu nikitoka Kitui, mukaniuliza siwende uongee na Kalonzo. Si sasa tumekubaliana? Na muko na furaha? Simu nipigie makofi basi mkiwa muko na furaha. Pigieni mheshimiwa Kalonzo Musyoka kama kofi tele kabisa. Na sasa kwa sababu najua tutakuwa kwa hiyo serikali, na tulikuwa kwa hiyo serikali mwaka wa 2002. Sisi hapa mnatuona hapa. Mheshimiwa Raila alikuwa ndani, mheshimiwa Kalonzo alikuwa ndani, nilikuwa ndani, Profesa Kivutha alikuwa ndani, yule mwingine hakuwa ndani. Si sasa hiyo serikali ndio itaenda kuunga na kusaidia wananchi wa Kenya? Na mnajua manifesto ya baba ni ya kuonyesha vile ye mwenyewe atafanya mambo ya matibabu, mambo ya elimu, mambo ya kina mama, kutopeleka Kenya mbele. Na yangu ya mwisho ni hii. Sasa nataka kila mtu akimya asikie. Mwisho, muone adui wetu, adui mkubwa sana wa Kenya, akifungua mdomo yake namna hii anatukana sisi kina mama. Akifungua mdomo namna hii anatukana sisi wa Kenya. Sasa yeye kazi yake ni gani? Anasema ati wa kina mama wanavaa nguo ya blue. Kwani blue ni nguo mbaya? Si hata nguo zetu hii ni blue. Si hata ya polisi ni blue. Yake ni mueleze yellow. Yellow means ukienda on yellow line you are finished. Nivyo au si hivyo? Kwanza yellow means finish. Yellow means what? Finished. Kenya finished. Kwa hivyo yangu ni kusema asante sana kwa kuwa hapa siku ya leo. Asante sana mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ukienda sasa uwe rais, tafadhali kumbuka, najua manifesto yangu ni very wealthy na healthy, lakini uongee juu ya maji. Ukambani ni water. Number one ni water. Number mbili ni maji. Number tatu ni kiwo. Nimeongea? Asante sana sana. Haya, haya, haya. Kwa hivyo, kura ya baba iko ngapi? Nionyeshe na mkono nikikaa chini nijue. Kila mtu ni baba, baba. Ni Raila Amolo Odinga. Rudia tena nitakaa chini. Raila Amolo Odinga. Asante sana. Thank you. Haya, anayefuata sasa ni gavana
wa Makweni anaitwa Profesa